Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa fursa hii ambayo amenipa ili niweze nikatumika kuleta neno lake. Pia nimshukuru kiongozi wetu ambaye ni Baba Provost kwa fursa hii ya kuweza kuhubiri siku ya leo. Tuendeleza mafunzo yetu juu ya mada yetu ya mwaka huu kama kanisa kuu la Uaskofu wa Nairobi, na pia ndiyo mada inayotuongoza mwaka huu katika Uaskofu wa Nairobi. Mada hiyo ni kurudi kwenye misingi. Kurudi kwenye misingi. Na hii tunaitoa katika kitabu cha Matendo ya Mitume, mlango wa 2 mstari wa 42. Iwapo na Biblia yako, nitakusihi chukue fursa hii kufungua Biblia yako, mlango huo wa 2 mstari wa 42. Kitabu ni cha Matendo ya Mitume. Tumeweza kujifunza hapo awali juu ya maana ya neno la Mwenyezi Mungu na msingi wa maneno ambayo tunajifunza kupitia neno la Mwenyezi Mungu. Kama Mkristo ni lazima ukue katika neno la Mwenyezi Mungu. Na pia kwa hali hiyo tumepata nafasi ya kupata kufunzwa umuhimu wa maombi, kwamba Mkristo lazima awe ni mtu wa kuomba kila wakati. Na leo hii tunaendeleza majifunzo hayo. Tunaendelea kujifunza, na leo hii mada yetu itakuwa inaangazia sana ule msingi wa ushirika. Basi tunaporejea kwenye misingi, leo hii tunajifunza juu ya msingi wa ushirika. Ningependa kuanza kwa kusema huwezi kustawi kwa Kristo, huwezi kustawi katika Kristo na katika imani yako bila ushirika. Huwezi ukastawi katika imani yako na katika Kristo bila ushirika. Ushirika ndio unaomgeuza mhudhuriaji kanisa kuwa mshiriki anayehusika kikamilifu. Ushirika ndio tofauti kati ya mtu anayesema ninaenda kanisani, ninaenda katika kanisa kuu la Mtakatifu Stefano. Ushirika utabainisha huyo mtu anayeenda kanisani na mtu anayegundua ya kwamba yeye ni sehemu ya kanisa. Na ninapenda sana lugha ambayo anaitumia Paulo kuandikia kanisa la Wakorintho, kama ilivyosomwa waraka wa kwanza wa Wakorintho mlango wa 12 kuanzia kusoma mstari wa 14 ukiendelea hadi wa 27. Anazungumzia mwili wa Kristo ambalo ndiyo kanisa, na anasema ya kwamba sisi sote ni viungo, and we all belong. Kila mmoja wetu ana sehemu katika mwili huo wa Kristo. Macho haiwezi kapuuza mikono, na mikono pia inahitaji miguu, miguu inahitaji macho, na kila kiungo kina maana, na mtu yeyote asiwahi fikiri kwamba hana maana. Lakini cha msingi ni kwamba sisi sote ni viungo na tunapata sehemu yetu katika mwili wake Kristo. Basi ushirika una maana sana, kwa maana ni ushirika ndio unatusaidia kujua ya kwamba sisi sote, kila mmoja wetu, tuna sehemu katika mwili wa Kristo. Tuna sehemu katika kanisa. Na ningependa pia kusema ya kwamba kanisa sio jengo. Kanisa ni watu wa Mungu hapa duniani. Matendo ya Mitume mlango wa 2 inatuonyesha kwa vitendo kile ambacho Mwanzo mlango wa 2 ilitangaza kimsingi. Mungu aliposema katika Mwanzo mlango wa 2 mstari wa 18 kwamba si vema mtu kuwa peke yake, si vema mtu awe peke yake, alikuwa akifafanua
alikuwa akifunua mpango wake wa jumuiya, mpango wake wa ushirika. Siku ya kuzaliwa kwa kanisa inajulikana kama siku ya Pentekoste. Siku ya Pentekoste kanisa lilizaliwa. Na siku hii pia tunapata kujifunza mengi, ya kwamba kanisa inapozaliwa siku ya Pentekoste inazaliwa kwa pamoja. Kanisa inazaliwa kwa pamoja, na hili ndilo kanisa la kwanza. Hili ndilo kanisa la asili, the original church. Na tunaporejea kwenye misingi, ni lazima tujifunze kupitia kanisa hili la asili. Lilizaliwa kwa pamoja, na waliendelea kuhudumu na kumtegemea Mungu na kukua katika imani yao na kustawi kikristo kwa pamoja. Napenda sana Zaburi iliyosomwa, Zaburi 133, ambayo inasema inapendeza sana. Inasema tazama inavyopendeza mandugu wakikaa pamoja. Kwa maana huo umoja ndio unafanya Mwenyezi Mungu kuamuru baraka zake. Mwambie jirani yako, hatuna budi kuwa na umoja. Tunapoangalia kanisa hili la Agano Jipya, tunagundua kwamba hili ni kundi linalomtafuta Mungu, ambaye kwa shauku pia anautafuta ulimwengu uliopotoka, anautafuta ulimwengu uliopotea, na tunagundua wanafanya hivyo kwa pamoja. Nataka tuangalie ushirika katika kanisa hili la Agano Jipya. Na kwanza tuanzie kwa kujiuliza, ushirika, je, ushirika unamaanisha nini? Ushirika una maana gani? Ushirika unamaanisha nini? Mstari huo wa 42, Matendo ya Mitume mlango wa 2 mstari wa 42. Hebu tusome kwa pamoja. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika. Hebu tuachie hapo. Neno hilo ushirika linatokana na neno la Kigiriki ambalo ni koinonia. Sema koinonia. Linatokana na neno hilo la koinonia. Na neno hili la koinonia tunaliona mara kadhaa katika Agano Jipya. Linatokea mara 20 katika umbo la nomino. Nomino ni noun, koinonia. Na pia tunaliona likitokea kwa kitenzi. Kitenzi ni verb. Linatokea kwa kitenzi koinonao. Na neno koinonia linatafsiriwa kuwa ushirika, na pia linatafsiriwa kwa namna tofauti tofauti tunaposoma Agano Jipya. Kwengine tunapata likitafsiriwa mchango, kwengine tunapata likitafsiriwa kushirikiana, wengine tunapata likitafsiriwa communion, kwengine tunapata likitafsiriwa uhusiano au ukipenda partnership, na hatimaye linatafsiriwa. Na tukiweka tafsiri hizo zote kwa pamoja, maana zote hizo kwa pamoja, utagundua kwamba ushirika ni kushirikiana maisha ya Yesu Kristo. Basi kushirikiana au ushirika sio mkusanyiko wa kijamii tu. Ushirika sio kukutana pamoja kikundi, kukunywa chai na kukula maamri au mandazi tu. Hapana, ni zaidi ya kunywa chai na mandazi. Najua Waanglikana sisi tuwapenda chai, na chai yetu huwa mara nyingi ni fupi, kumaanisha maziwa yake inakuwa kupita kiasi. Maziwa inakuwa nyingi kushinda maji. Maziwa yanakuwa yamezidi maji. Waanglikana tunapenda chai sana, lakini tunapoangazia kanisa hili la Agano Jipya lazima tupate hiyo taswira kwamba ushirika sio kunywa chai tu na kula mandazi. Ushirika sio kujiunga tu kwenye hafla fulani au tukio fulani, activity fulani. Ushirika ni mkusanyiko wa kiroho. Na kwa kweli kila jambo lililotajwa katika mstari wa 42, Matendo ya Mitume mlango wa 2 mstari huo wa 42, kila jambo linalotajwa pale linaelezea ushirika wa kanisa hili la asili.
tukianzia na mafundisho ya mitume. Mafundisho ya mitume yanaelezea ushirika wao. Kwa pamoja walimsikiliza au walisikia mitume, waliwasikiliza mitume wakihubiri Injili. Kwa pamoja walisikia habari njema ya wokovu wao. Pia katika hali ya kuumega mkate, hilo lilifanyika kwa sehemu ya ushirika wao. Walipata nafasi ya kushiriki karamu ambayo ilijulikana kama agape. Walifanya hivyo, walishirikiana kwenye karamu kwa pamoja. Na mwisho, hata katika hali ya maombi yao pia yalifanywa kwa pamoja. Lilikuwa jambo walilolifanya kwa pamoja, waliombeana. Na sasa hebu tuangalie mstari wa 44. Mstari wa 44 unasema, na wote, hebu tusome kwa pamoja 44. Na wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote kishirika. Neno hilo kishirika ndilo lile neno la Kigiriki tukifupisha koina. Walikuwa na vitu vyote kwa pamoja. Na jambo la kushangaza sana ni kwamba huo umoja wao ulileta baraka za Mwenyezi Mungu, kiasi cha kwamba unaposoma mlango wa 2 wa kitabu cha Matendo ya Mitume unapata kujifunza ya kwamba huo umoja wao ulifanya mahitaji yote yaliyokuwepo yalipata suluhisho. Hakuna yoyote aliyekosa kwa sababu ya ushirikiano wao na ushikamano wao, umoja wao, na kwa kufanya maisha yao kwa pamoja. Walikuwa na vitu vyote kwa pamoja, walishiriki kila kitu. Na hivyo basi ushirika ni maisha ya pamoja yanayoshirikishwa pamoja na wengine. Tunaposhiriki ushirika, tunakusanyika na azma. Tunaposhiriki, tunakusanyika na lengo. Na lengo hilo ni kutiana nguvu, kutiana moyo katika ukuaji wa kiroho. Azma yetu ni kutiana nguvu katika mwendo huu, kutiana moyo katika safari hii ya kustawisha imani yetu kwake Kristo. Tunaposoma Agano Jipya tunapata ya kwamba mara 60 kifungo mmoja kwa mwingine kinatokea, mmoja kwa mwingine. Hebu tuchukue mifano michache. Katika Warumi sura ya 13, Paulo anasema pendaneni mmoja kwa mwingine. Warumi sura ya 14, Paulo anasema jengeni mmoja kwa mwingine. Mlango wa 15, Paulo anasema onyaneni mmoja kwa mwingine. Waefeso mlango wa 4, bado ni Paulo anawaandikia na bado anawaambia tendeni wema mmoja kwa mwingine, wenye huruma, mkisameheana mmoja kwa mwingine. Mara 60 katika Agano Jipya kifungo hicho kidogo kinatokea, mmoja kwa mwingine. Hivyo basi tunagundua haraka sana kwamba kanisa la Agano Jipya lilikuwa la mahusiano ya ndani, mahusiano ya kina. Waliishi maisha yao kwa pamoja. Kwa hiyo ushirika unamaanisha nini? Ushirika unamaanisha kushirikiana maisha ya Yesu Kristo mmoja kwa mwingine. Na sisi sote ni wa maana. Tukirejea pale kwa Paulo, waraka wake wa kwanza kwa Wakorintho mlango wa 12, napenda sana mstari wa 26. Studio mnaweza mkatupa mstari wa 26, Wakorintho wa kwanza mlango wa 12. Inatupa picha fulani hapo ya kujifunza ya kwamba kila mmoja wetu ni wa maana. Mwambie jirani yako, wewe ni wa maana. Na kama viungo vya mwili, kiungo kimoja kikiwa na maumivu, mwili wote unakuwa na maumivu.
Mmoja wetu akiwa ako hospitalini, sote tunamjali na tunamuonyesha upendo. Sijawahi kukutana na mtu mmoja akaniambia, mchungaji, mimi sitaki kupendwa. Sisi sote tunafurahia tukipendwa. Mtu akiwa kwenye hali ya majonzi, amepoteza mpendwa wake, ni wakati mzuri wa viungo vingine kusimama na yeye na kumwonyesha upendo. Huo ndio ushirika. Wakati tuko chini tunashirikiana, wakati tuko juu na furaha pia tunashirikiana. Hebu tusome. Na kiungo kimoja kikiumia, viungo vyote huumia nacho, na kiungo kimoja kikitukuzwa, viungo vyote hufurahi pamoja nacho. Hiyo ndio ushirika. Lakini mtu huenda akauliza, kwa nini ushirika unahitajika? Why do we need fellowship? Kwa nini ushirika unahitajika? Na nitajibu swali hilo kwa kuonyesha kwa nini ushirika ulihitajika miaka 2000 zilizopita katika kanisa hili la asili. Kisha tutaangazia pia ni kwa nini ushirika unahitajika wakati wetu tunakoishi. Na utagundua ya kwamba sababu ni ile ile. Sababu iliyokuwepo wa kuhitaji ushirika miaka 2000 zilizopita na hata leo ni ile ile. Hebu turudi nyuma katika mstari wa 12. Hapo utaanza kuona dalili ya tatizo. Matendo ya Mitume mlango wa 2 mstari wa 12. Utaanza kuona dalili ya tatizo lililokuwa likianza kujitokeza. Mstari huo wa 12 unasema, wote wakashangaa na kuingiwa na shaka, wakaambiana, nini maana ya mambo haya? Hawa watu wa kushangaa katika mstari huu ni ulimwengu wa wasioamini, watazamaji waliokuwa wakishuhudia kile kilichokuwa kikitokea siku ya Pentekoste. Waliona likitokea ama yakitokea mambo mengi katika kikundi hichi kilichomcha Mungu, kikundi hichi cha wafuasi wa Yesu Kristo. Na mstari wa 13 unasema, lakini wengine wakadhihaki wakisema, wamelewa kwa mvinyo mpya. Hawa ni walevi tu, wanawaangalia na Mungu yuko miongoni mwao na Roho Mtakatifu anafanya kazi ya Mungu miongoni mwao, lakini wale wanaoangalia, spectators, wanasema hawa wamelewa chakari, hawa ni walevi, wamelewa kwa mvinyo, wamepata kunywa mvinyo. Na hapa ndipo mbegu ya mateso inapandwa. Kundi la watu waliokuwa wakiangalia kutoka nje kwa mbali hawakuelewa walichokiona katika kundi hili la wamcha Mungu, kundi hili la waabudu wa Yesu. Basi katika sura ya 2 wanasema hawa wamelewa, na katika sura ya 4 mateso yanaongezeka zaidi. Katika sura ya 5 wanatiwa mbaroni, wanarushwa magerezani, na kufikia sura ya 8 mateso yanakuwa makali mno kiasi cha kwamba kanisa linatawanyika, kanisa linasambaratika sehemu mbalimbali za nchi. Kwa hiyo kimbilio la waumini lilikuwa uzoefu wa mmoja kwa mwingine. Hawakuwa na kimbilio lingine ila kuwa mmoja kwa mwingine. Dawa dhidi ya shinikizo ambalo maisha yalikuwa yanawawekea wakati huo ilikuwa ni kukusanyika pamoja katika familia ambayo Mwenyezi Mungu aliwapa, na familia hiyo ilikuwa inaitwa kanisa. Na hata sasa leo hii hakuna kilichobadilika. Bado tunahitajiana sana mmoja kwa mwingine. Kadiri mwelekeo wa kidunia unavyozidi kuongezeka, ulimwengu unazidi kuwa mgumu sana kwa waumini. Shinikizo lililokuwapo wakati ule miaka 2000 zilizopita kule Yerusalemu lipo pia katika nyakati zetu leo hii. Hebu tuchukue mfano wa teknolojia ya simu. Kila mmoja ana simu, huenda iko mkononi sasa hivi au iko mfukoni au pengine uliacha nyumbani au kwenye gari yako kule nje. Kila mmoja wetu ana simu, na pengine Mungu amekubariki uko na smartphone. Hebu tuzungumzie kile ambacho teknolojia ya simu za mkononi, rununu,
imefanya kwetu katika utamaduni wetu wa kanisa na wa Kikristo. Hicho kifaa ambacho uko nacho kinachoitwa rununu, hicho kifaa kidogo cha mkononi, kimekuwa cha kibinafsi sana kiasi cha kwamba kinatugeuza kuelekea ndani, kinatugeuza kuelekea ndani kwetu wenyewe badala ya kuelekea nje kwa wengine. Mwanasayansi mmoja wa kompyuta anayeitwa Jaron Lanier akasema hivi: mitandao ya kijamii sio ya kijamii. That social media is not social. Sijui kama unakubaliana naye, lakini mimi nakubaliana naye. Kauli hiyo ina uzito mkubwa sana. Mwandishi huyu anaendelea kusema kwamba mitandao ya kijamii ni zaidi kuhusu vyombo vya habari na si sana kuhusu kuwa na kijamii. Sisi tunaotumia mitandao ya kijamii, iwe unatuma ujumbe kule Twitter au Facebook au Instagram, kimsingi unazungumza na mtu, sio pamoja na mtu. Unajua kuna tofauti ya kuzungumza na mtu na kuzungumza pamoja na mtu. Speaking to and speaking with, there's a difference. Uzoefu wa mmoja kwa mwingine haupo kwenye mitandao ya kijamii. Mwandishi huyu anaendelea kusema kwamba kila mtu anakuwa muumba wa ulimwengu wake binafsi. Ni ulimwengu wa siri, ni ulimwengu wa faraga, ni ulimwengu wa ubinafsi, ni ulimwengu wa mapendeleo na pia wa majaribu. Ni ulimwengu ambao unachagua kila kitu wewe mwenyewe, unajichagulia burudani yako, unajichagulia muziki ambao unaupenda, unajichagulia mahusiano yako. Unakuwa kama Mungu katika ulimwengu wako mdogo kwenye skrini yako. Kwenye skrini yako unaumba ulimwengu wako ule ambao unautaka. Wewe ndiwe muumba wa ulimwengu wako mdogo wa kibinafsi. Sasa katika ulimwengu huo, lugha ya urafiki tunapata ya kwamba inabadilika. Lugha na maana ya urafiki inaporwa maana yake, inaporwa thamani yake. Thamani ya urafiki na maana ya urafiki inapunguzwa. Hebu tujiulize, wale ambao mko Facebook, nafikiri nyote mko Facebook. Wale ambao mko Facebook, hebu fikiria kwa muda mfupi, wale marafiki wako pale Facebook, nikikuuliza leo hii kwamba unipe ushuhuda mfupi kwa kila mmoja wao, jinsi unavyowajua, utaweza kunipa ushuhuda wao kila mmoja mpaka mwisho? Inawezekana kuna rafiki yako pale kwenye orodha ya marafiki pale Facebook ambaye humjui. Inawezekana, au sio? Basi tujiulize, inamaanisha nini kuwa rafiki na mtu siku hizi, haswa katika mitandao ya kijamii? Ulimwengu huu wa mitandaoni sio ushirika wa kweli. Ulimwengu huu wa mitandaoni na wa kisasa umeipoteza thamani ya ushirika na urafiki. Sisemi kwamba tuache teknolojia, sisemi kwamba utupe simu yako. Hata mimi napenda teknolojia. Kile ninachosema ni kwamba tutambue mipaka yake. Mwambie jirani yako, tafadhali tambua mipaka yake. Hebu tufikirie kidogo. Kama upendi uzoefu unaoupata katika ulimwengu halisi, unaweza kuichukua rununu yako, unaweza ukaichukua simu yako na kukimbilia katika ulimwengu wako ule ambao umeuumba binafsi. Umeona hilo kwenye mikahawa. Wewe na marafiki wako au wenzako pale kazini mnaenda kwenye mkahawa kula lunch, kula chakula cha mchana. Na pale mkisubiri chakula chenu kinaandaliwa, kinaletwa, na hata mkila, mkono mmoja una simu na mkono mwingine ndio unafanya nini? Ndio unakula. Pengine si nyinyi, pengine naona kwa wengine. Inatendeka haitendeki?
Acha turudi nyumbani sasa. Wewe na watoto wako mnajaribu tu mpate chakula cha jioni kwa pamoja. Mmeketi pale mezani na nyote mmechukua sahani zenu, mmejipakulia chakula na ni wakati mzuri wa kula na pia kujuliana hali. Lakini kila mmoja alibeba simu yake na kila mmoja anaangalia skrini yake, kila mmoja anafinya pale, anaendelea na shughuli zake. Ghafla binvu, kila mmoja anaelekea kwenda kulala. Hamjapata wakati wa kushirikiana. Inatendeka haitendeki? Mwambie jirani yako, Mwenyezi Mungu atuhurumie. Unajaribu kupata mawasiliano au kuzungumza na mtu na ghafla tu anachoshwa na wewe. Sijui ni kwa nini, lakini ghafla tu anapochoshwa na wewe anachukua simu yake na anaendelea na shughuli zake. Anakimbia kutoka uhalisi wa dunia ya kweli na kuingia katika uhalisi wa kidijitali na skrini ndogo. Huo sio Ukristo. Huo bila shaka pia sio ungwana. Huo sio Ukristo. Ukristo sio uzoefu wa kibinafsi. Ukristo sio uzoefu wa faraga. Na kila kitu kuhusu kanisa, kila kitu kuhusu dini ya Kikristo, kila kitu kuhusu imani yetu kinatuonya tusiwe watu wa kujitenga, tusiwe watu wa ubinafsi, tusiwe watu wa faraga. Ukristo ni kuhusu pamoja. Ukristo ni kushirikiana. Bwana asifiwe. Na ni kwa ushirika ndiko tunaweza pata kustawisha imani yetu. Basi ni kwa nini ushirika unahitajika? Ni kwa sababu ya shinikizo la jamii isiyomcha Mungu pamoja na shinikizo ya teknolojia inayotugeuza kuelekea ndani. Na hilo linatuingiza katika swali la tatu. Swali la tatu ni hili: ushirika unafanyikaje? Ushirika unafanyikaje? Mstari wa 46. Mstari wa 46, Matendo ya Mitume mlango wa 2 mstari wa 46. Hebu tusome kwa pamoja. Na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe, wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Tunagundua katika mstari wa 46 muundo wa aina mbili. Muundo wa aina mbili. Kulikuwa na mkutano mkubwa na mkutano mdogo. Kulikuwa na mkutano rasmi na mkutano usio rasmi. Kulikuwa na hekalu na pia kulikuwa na nyumba. Katika hekalu ya Yerusalemu kulikuwa na eneo kubwa tambarare, takriban ekari 35, lililokuwa limejengwa kwa mawe ya sakafu, na kulikuwa na sehemu iliyoitwa ukumbi wa Sulemani. Hii ilikuwa sehemu ya kukusanyika, kukuja kwa pamoja, ambapo maelfu ya watu wangeweza kukusanyika na vikundi vingetafuta sehemu fulani, kona moja au kona nyingine, na wangepata nafasi rasmi ya kumwabudu Mungu. Na hapo ndipo mitume walipata kuhubiri, hapo ndipo mitume walipata kufunza, hapo ndipo mitume walipata kuelekeza na hata kuhamasisha kupitia neno la Mwenyezi Mungu. Kando na mfumo huo, kulikuwa pia na nyumba kwa nyumba kama tulivyosoma. Hapo kulikuwa na mkutano usio rasmi, mkutano wa manyumbani au kuwa rasmi. Wangejadiliana yale ambayo mitume walipata kuwafunza pale hekaluni. Wangejadiliana maana ya kweli hizo katika maisha yao ya kila siku. Kwa hiyo katika muundo wa kwanza, mkutano ulikuwa ni mkubwa. Ujumbe ulikuwa ni mtume ana jambo la kutupasha sisi kupitia neno la Mwenyezi Mungu. Tunahitaji kuenda hekaluni na kusikia sauti ya Mungu ikinena nasi kupitia mitume. Lakini katika muundo wa pili, mkutano wa nyumbani, ujumbe ulikuwa wewe una jambo la kuniambia, wewe una jambo la kusema,
basi tuende kule manyumbani ili niweze nikakusikia nawe pia upate kunisikia. Una jambo la kusema, nami pia bila shaka nina jambo la kusema. Njia hizo mbili, njia mbili tofauti kabisa, lakini zinakamilishana sana. Katika kundi kubwa tunasoma maandiko, katika kundi kubwa tunamwabudu Mungu, lakini katika kundi dogo tunatumia maandiko. Katika kundi ndogo tunajifunza jinsi ya kutembea pamoja na huyu Mungu. Mkutano wa kundi kubwa uliwasilisha wazo la kwamba Mungu ni mkuu sana, lakini mkutano wa kundi ndogo kule manyumbani uliwasilisha wazo ya kwamba Mungu yuko karibu nasi, yuko karibu sana. Mkutano huu wa kundi kubwa unakuwa wa watazamaji, kwa maana tuwezi tukakuja kwenye ibada na sote tukazungumza. Lakini ule mkutano wa manyumbani, mkutano wa kundi ndogo, ni wa asili yake, ina asili yake, na asili yake ni kwamba tunahitaji kushiriki, tunahitaji ushirika. Pale manyumbani tunapata uhuru wa kushiriki. Pale nyumbani tunapokuja pamoja, pale nyumbani tunapata uhuru wa kuonyesha hisia. Pale nyumbani tunapata uhuru wa kuwa halisi. Pale nyumbani tunapata uhuru wa kuomba pamoja, mmoja kwa mwingine. Kwa hivyo mara nyingi ninashtuka sana ninapowasikia watu wakisema mambo kama sihitaji kanisa. Sijui kama ni mimi peke yangu ninasikia mambo kama hayo. Kutana na mtu anasema silipendi kanisa, siendi kanisani mimi, hata sikumbuki ni lini mwisho nilifanya nini, nilikanyaga kanisa. Na anaendelea kukusema niko sawa na Yesu, mimi na Yesu uhusiano wangu uko sawa, lakini kanisa sikanyagi. Na vijana siku hizi wanasema niliondoka au tuliondoka kanisa au makanisani, lakini hatukumwacha nani? Hatukumwacha Mungu. Ninaposikia maneno kama hayo yananivunja moyo, bila shaka yananikera. Kando na kunikera yananikerengeta, alafu baada ya kunikerengeta bila shaka yananishtua sana. Na ninajiuliza maswali mengi. Najiuliza, je, unaweza kuwa Mkristo bila kujiunga na kanisa? Najiuliza, je, unaweza kuwa mwanakandanda bila kujiunga na timu? Je, unaweza kuwa mwanakwaya bila kujiunga na kwaya? Nawauliza, inawezekana? Kwa hivyo ushirika ni wa maana sana. Unapojiunga na timu, hata ile spoti na kandanda inakuwa ya maana, inakuwa ya furaha, kwa maana unacheza na wenzako dhidi ya timu nyingine. Kwa hiyo ushirika unafanyikaje? Ni kimsingi tunapoangazia neno la Mwenyezi Mungu tunaona makundi mawili jinsi ushirika unafanyika: kundi ndogo na kundi kubwa, na vyote viwili ni vya umuhimu sana. Swali la mwisho tukimalizia, swali la mwisho tunalojiuliza siku ya leo ni je, ushirika hufanyika lini? When does fellowship really happen? Naweza kuwa umejiunga na kikundi cha ushirika lakini bado hujawahi kujua ushirika ni nini, kwa maana haijawahi tendeka katika kikundi hicho. When does fellowship really happen? Tunapoangalia kanisa hili la kiasili, kanisa la Agano Jipya, tunaona ukweli mara mbili. Ukweli wa kwanza ni kwamba hili lilikuwa kanisa kubwa, lilikuwa ni kanisa kubwa. Hili lilikuwa kanisa kubwa sana. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume mstari wa 41 mlango wa 2 unaandika kwamba watu 3,000 walimjia Kristo kwa siku moja. Hebu fikiria hilo kwa muda, kwa sekunde moja. Hebu fikiria hiyo, ya kwamba watu 3,000 walimjia Kristo kwa siku moja. Siku moja, ujumbe mmoja, na watu 3,000 wanaitikia. Huo ni mwito mkubwa wa madhabahuni. Hilo ni kanisa kubwa. Unaposoma kitabu cha Matendo ya Mitume, mara kwa mara inasema ya kwamba Bwana akaongeza na Bwana akaongeza na Bwana akaongeza idadi.
Mstari wa 47 unasema Bwana akaliongeza kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Kwa hivyo lilikuwa ni kanisa kubwa bila shaka. It was a mega church. Huo ni ukweli wa kwanza. Ukweli wa pili ni kwamba wote kwa wingi wao na kwa idadi yao wote walikuwa na ushirika. Kweli walikuwa wengi, lakini wote walikuwa na ushirika. Mstari wa 44 unasema na wote walioamini walikuwa pamoja na walikuwa na vitu vyote koina, walikuwa na vitu vyote shirika. Wote walikuwa nao. Kwa hiyo iwe kanisa lina watu 10, iwe kanisa lina watu 20 au watu 10,000, kila mtu anaweza kama ameamua moyoni mwake kuwa na ukaribu wa ushirika wa kweli. Bwana asifiwe. Huenda umewahi ukajiambia, mimi naona ya kwamba nitahama katika kanisa hili la Mtakatifu Stefano kwa maana kanisa hili lina waumini wengi. Huenda umekuwa na mazungumzo hayo moyoni, ukawa unajiambia kanisa hili ni kubwa, na kwa muda nimekuwa nikija na ninaenda nyumbani, naja narudi nyumbani, na hakuna hata mtu mmoja ambaye ananijua kwa jina, hakuna hata mtu mmoja anajua ninakoishi, hata mimi hakuna mtu mmoja ambaye ninamjua. Jambo hili linatendeka, na mimi sidhani kwamba kanisa letu ni kubwa sana. Kuna makanisa mengine jijini Nairobi ambayo ni makubwa zaidi, na huenda ikawa kuna mtu unayemjua ambaye amewahi kuambia, mimi kanisa langu hakuna hata mtu mmoja ambaye ananijua. Hapa katika kanisa la Agano Jipya pia walikuwa katika kanisa kubwa sana zaidi. Ilikuwa ni kanisa, hebu piga picha, watu 3,000 wakaja kumpokea Yesu. Ina maana walikuwa wengi zaidi, lakini 3,000 wakaja kumpokea Yesu. Na licha ya kanisa hilo kuwa kubwa, walikuwa na uhusiano wa ajabu. Walikuwa kila mmoja wao alikuwa na ushirika, walikuwa na uzoefu wa mmoja kwa mwingine, walikuwa na koinonia. Na hilo kwa kweli liko mikononi mwako, na bila shaka liko mikononi mwangu. Biblia inasema katika Mithali mlango wa 18 mstari wa 24 kwamba mtu aliye na marafiki lazima na yeye awe rafiki. Hebu muulize mwenzako, je, wewe ni rafiki? Kwa maana mara nyingi tunataka marafiki, lakini hatuko tayari kuwa rafiki. Wenda mtu akasema, nitaondoka kanisa hili ili niende nitafute kanisa ndogo ambalo nitaweza kujua kila mtu na kila mtu ataweza kunijua. Acha nikutahadharishe, omba sana iwapo utafanya huo uamuzi, na mimi naomba Mungu usifanye huo uamuzi, lakini iwapo utafanya huo uamuzi kwenda kutafuta kanisa dogo la watu wachache, omba sana kanisa hilo lisikue. Kwa maana kanisa hilo likikua, basi utapata tena changamoto ile ile ambayo ulikuwa unajaribu kuepuka. Haijalishi sisi ni wangapi, tunaweza tukashirikiana hapa Stefano Mtakatifu. Bwana asifiwe. Sasa swali lilikuwa, ushirika ufanyika lini? Mstari wa 46 unasema wakaendelea kila siku kwa moyo mmoja hekaluni na kuumega mkate nyumba kwa nyumba. Sitaki kukuelekeza kwamba uje kanisani kila siku, huenda ukakosa kuweza kwa maana una shughuli zingine za kufanya kesho kuendelea. Lakini hoja yangu ni hii, inapaswa kuwa ya mara kwa mara kuliko nadra. Inapaswa kuwa ya kawaida kuliko isiyo ya kawaida, ili tushirikiane. Mstari wa 42 unasema wakaendelea kwa bidii kila siku, wakaendelea kwa bidii. Basi tutie nguvu na juhudi katika ushirika wetu. Na nikimalizia, ningependa nikazungumza juu ya ushirika wa urahisi. Hawa Wakristo wa Agano Jipya, they never fell for the fellowship of convenience. Na sisi pia Mungu anatuita mwaka huu na siku zijazo ya kwamba tusishikwe kwenye mtego wa ushirika wa urahisi. Ushirika wa urahisi ni nini? Ushirika wa urahisi unasema nitashiriki nanyi pale tu
itapokuwa rahisi kwangu kushiriki nanyi. Nitakuja kwenye ushirikiano au kwenye ushirika Jumapili ijayo au siku ya wiki ijayo kama nitapata muda wa kujiunga nanyi. Nina shughuli nyingi, lakini nikipata muda, nyinyi mtaanza tu, nitajiunga nanyi mkielekea kumaliza. Huo ni ushirika wa urahisi, ya kwamba ili mradi hakuna mechi kwenye runinga kama leo, basi nitapatikana kanisani. Ili mradi hakuna mechi kubwa Nyayo au Kasarani, nitakuja kanisani. Ili mradi sijaitwa kucheza gofu, nitakuja kanisani. Ili mradi hakuna safari ya ghafla ya kuenda kwingine, nitakuja kanisani. Ili mradi hakuna sherehe ya harusi au birthday au shawa, nitakuja kanisani. Ili mradi sijaitwa au kualikwa kwenye chakula cha mchana au sherehe ya kuzaliwa, nitakuja kanisani. Huo ni ushirika wa urahisi. Mungu atusaidie tusishikwe kwa mtego huu wa ushirika wa nini? Urahisi. Unapowasha moto wa makaa pale nyumbani, ukilitoa kaa moja kutoka katika kundi lililowaka na kulitenga, baada ya dakika chache kaa hilo moja lililotengwa huwa linazimika. Linazimika kwa nini? Linazimika kwa maana kaa hilo linahitaji joto ya makaa mengine, linahitaji nguvu ya makaa mengine ili kuendelea kuwaka. Unapolitenga linazimika mara moja. Na kadiri makaa yanavyokuwa pamoja, yakiwaka kwa pamoja, ndivyo joto linaongezeka, ndivyo nguvu inavyoongezeka. Uwepo wa pamoja huimarisha ushuhuda. Uwepo wa ushirikiano huimarisha ushuhuda. Hebu nisikilize. Wewe unanihitaji, mimi ninakuhitaji, sote tunahitajiana ili tukue pamoja katika imani yetu kwake Kristo Yesu. Hatuwezi tukaimarisha imani yetu, hatuwezi tukastawisha imani yetu kwa Kristo tukiwa lile kaa ambalo linajitenga, tukiwa na ubinafsi, tukipenda sana faragha. Lazima tushikane ili tusaidiane, tutiane nguvu, tutiane moyo katika imani yetu ya kumjua, kumcha na kumtumikia Bwana. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.